Inspector Boniface Wesonga, Sergeant Methusela Kipto, Corporal Meshack Papa, Corporal Alex Bera na Corporal Edgar Omondi. Nitaweza kuchukua dakika 8 sekunde 56.10. Onyesho limeanza. Kikosi anzilishi cha kwata ya kunyama wataweza kufanya kwa jumla vitendo 1492. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima uweze kupokea heshima zao na ikirudia uweze kuwaruhusu waweze kuendelea na onyesho kwani hawataongea. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kukubali waweze kuendelea na onyesho. Wanaopisha wakufunzi kudhibitisha kuwa kuna amri yote ambayo itaweza kutolewa Mheshimiwa Rais. Onyesho lao. Mheshimiwa Rais, hizi bunduki ambazo wanazitumia zina zile visu vya bunduki alimaarufu bayonet. Lakini hakuna lolote ambalo litafanyika lisilo. Tuwapigie makofi tafadhali kwa kuweza kufuata hii bila lolote libaya kutokea. Mheshimiwa Rais, hii ni kudhibitisha tu maafisa hawa wapya wako sawa kiafya na kimwili pia kuweza kulinganisha vitendo na fikra bila ya amri. Wanaelekea pembe zote za uga huu. Mheshimiwa Rais, dhibitisho ya kuwa wako tayari kuondoka na kwenda pembe zote za taifa hili kuhudumia wananchi.
na siku zote watakuwa wanarudi pamoja kubadilishana mawazo na kuleta ripoti ya jinsi wanatekeleza majukumu yao wanarudi pamoja. Leo Mheshimiwa Rais ameweza kuvalia mikanda meupe na batisi nyeupe kando na mikanda yetu ya kawaida ya kijani ya kikazi, thibitisho ya amani tunaitakia taifa letu siku zote. Tuwapigie makofi tafadhali. Muda ukiona zidi kuyoyoma, hesabu yangu hivi sasa ikiwa vitendo na hatua 928 hivi sasa. Muda ukiona zidi kuyoyoma, miongoni mwao Mheshimiwa Rais, kitazama vizuri, kuna kina dada wenyewe wanasema what a man can do a woman can do better. Bunduki zinazunguzwa kwa ustadi ukiwa na vile visu vya bunduki, Mheshimiwa Rais. Sasa hakuna amri yote ambayo imeweza vikundi vinne
sikio. R. U. Together we remain united. Tuwapige makofi wakipeperusha bendera ya taifa kwa uzalendo walionao kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, tungependa kukuomba uweze kupokea heshima zao kisha uweze kuwapa ruhusa ya kuweza kuondoka. Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais. Taekwondo. Taekwondo na asili yake taifa la Korea, na haya ni mafunzo ambayo maafisa wetu wote huwa wanapata kwenye chuo hichi. Mara nyingi watatumia lugha ya Kikorea. Mheshimiwa Rais. Tunaomba Mheshimiwa Rais uweze kupokea heshima zao kisha waruhusu waweze onyesho la kwanza self defense. Vijana wa mtaani wanavamia afisa wetu pasi na kujua kuwa amepata mafunzo. Msingi Mheshimiwa Rais ni mhalifu aweze kutiwa nguvuni, sheria ichukue mkondo wake. Ufunzi wa onyesho ni Master Alex Mchunga, Master Jeroge James, Master Isaac Koma. Miongoni mwao vilevile, Mheshimiwa Rais, kuna kina dada
upande wa kushoto maafisa wa polisi wakiwa wanapiga doria, upande wa kulia vijana mtaani. Hebu tuone wana nia gani. Bona mko kwenye simu. Anatoa bunduki. Tuwapigie makofi tafadhali. Kushoto wanamvamia afisa wetu. Mwenzake kuja kusaidia na kuwa. Tuwapigie makofi tafadhali. Funzi sasa. Waita wakiwa wanaendelea shughuli zao, wanamshurutisha afisa wetu aweze kuingia pale na kuendelea na shughuli zao. Wanaanza kumfamika. Aweze kuwatia nguvuni kuna washiria aweze kuchukua nafasi yake. Ana gongo mwenzake. Kuja hapa.
kuwatahadharisha wageni wetu usije ukatekeleza yale ambayo utakuwa unaona wakiyafanya, kwani lazima ukuwe umepata mafunzo ili uweze kuyatekeleza watayokuwa yatakayokuwa wakiyafanya. Utakuwa wanavunja mbao, matofali kwa kutumia vichwa, ngumi. Hebu tuone. Umefanya mazoezi ya kutosha. Sema kweli sasa. Unavunja matofali kwa kutumia vichwa. Sema kweli sasa. Wanamwambia lazima aweze kuvunja hizo matofali. Haya. Moja. Mbili. Tatu. Tupigie makofi tafadhali. Tupigie makofi. Tupigie makofi tafadhali. Heshima zao mheshimiwa rais kwako ili waweze kuondoka. Tuwapigie makofi wakiwa wanaondoka. Mheshimiwa rais, onyesho katika tamasha yetu, onyesho la mwisho itakuwa ni kwaya, ambapo wataweza kuja na kutumbuiza na nyimbo tatu. Wanaingia hivi sasa mheshimiwa rais.